msalimu jumapili ya leo katika jina la yesu kristo aliye mwamba wa imani yetu jumapili ya leyo nataka tuangazie neno kutoka kitabu cha isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza hadi mstari wa tano na neno linasema hivi lakini sasa bwana aliye kuhuruku e ee yakobo yeye aliyekuumba e israeli asema hivi usiogope maana nimekukoboa nimekuita kwa jina lako wewe uu wangu upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe na katika mito haita kugharikisha uendapo katika moto hutateketea wala mwari wa moto hautakuunguza maana mimi ni bwana muungu wako mtakatifu wa israeli mwokozi wako nimetoa, nimetoa misri kuwa ukombozi wako nimetoa kushi na semba kwa ajili yako kwa kuwa ulikuwa kwa dhamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa nami nimekupenda kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabira za watu kwa ajili ya maisha yako usiogope maana mimi ni pamoja nawe nitaleta wazao wako toka mashariki nita kusanya toka nitakukusanya toka magharibi hili ni neno ambaro nabii isaya alinena kwa wanaisraeli ili kuwapa ngufu katika ile hali ya maisha walikuwa na ni neno ambaro ni msuri sana kwetu siku ya leo wakati huu tunaangazia mambo kadhaa ambayo tumekutana nayo kama binadamu dunia nzima tunaongea mambo ya janga la korona hapa kwetu kenya tunaona mambo ya mafuriko tunaona hata vile mambo ya jamii inaendelea tumeona wengi ambao wanafurugana katika boma na haya yote ni mambo ambayo mungu wetu anatuambia tusiogope sababu ako pamoja na sisi neno usiogope limetumika marabiri katika ile sehemu tumesoma na kweli kuna mambo mengi ambayo inatuweka katika hali ya uoga lakini mungu anatuhakikishia ya kwamba ya leo tusiogope jabu rorote maana yeye ni mungu ambaye alituumba neno linaendelea na kusema pia anatupenda neno linaendelea pia likusema anatuheshimu na kwa hivyo kama Wakristo asubuhi ya leo ni vizuri tujue ya kwamba yale yote tunapitia siku ya leo yale yote tunaona inaleta uoga katika maisha yetu yale ambayo hatujui itakuwa namna gani jioni itakuwa namna gani kesho itakuwa namna gani wiki ijayo ni vizuri kuiweka katika Bwana ambaye anatuambia vizuri yeye ndiye kobosi wetu katika hali yetu yote ya maisha tujue ya kwamba Mungu ata tukomboa mungu ako pamoja nasi wakati huu ni wakati wengi tunaogopa mambo ya biashara zetu tunaogopa mambo ya hata mshahara wetu lakini ni vizuri kujua ya kwamba mungu ambaye alituumba anahisi mema katika maisha yetu na kwa hivyo nataka niwaweke ngufu siku ya leo ya, ku, ya kunena kwamba tujie mungu ako pamoja nasi katika hali yetu yote ya maisha anaelewa anajua yale tunapitia tuendelee kukaa dani yake naye ya ataendelea kukaa dani yetu na atakukoboa katika hali yote ambayo ni ngumu katika maisha yetu na tuombe twasongea kwako kwa baba wetu uliye biguni asubuhi jema tuakushukuru bwana na twainua jina lako tuksema wewe mungu wetu was, wastahiri katika maisha yetu ni asanti kwa kila mmoja wetu twajikabidhi mkononi mwako tukioba bwana uendelee kutushikiria uendelee kutukoboa maana we ni mungu ambaye anakoboa watu wake asanti kwa kutukubusha watupenda na upendo mkuu nasi tusaidie mungu wetu kukupenda tusaidie mungu wetu kila wakati kutamani kuwa pamoja nawe nawe uendelee kutenda na kufanya makuu katika maisha yetu na hili ni nahili la imani katika jina la yesu kristo aliyemwamba wa imani yetu amen